Mwanao mwana, tika tika nyoso zalikoloba na noko na yo. Wanande sonye tera, mwanao mwana, tika tika nyoso zaliko rakonte na noko na yo. Salande mosala. Wimbo huu mtazamaji unafurahisha sana. Wimbo unaitwa Chicotte. Chicotte ni Kiingereza na hilo neno limetokana na French, yani English imeboro kutoka French. Chicotte kumaanisha mjeledi ama nyaunyo. Franco akiwa na OK Jazz akiwa na mcharaza. Huyu kijana mdogo ambaye alikometokea katika OK Jazz akaingia katika Orchestre African Fiesta. Huyu kijana ambaye anafahamika kama Jean Munsi Kwame. Huyu Munsi Kwame alikuwa katika OK Jazz akiwa amekosana na Franco kwa masuala ya pesa, akaenda katika African Fiesta ama Orchestre African Fiesta yake tabulira ushirikiano na Dr. Nico Kasanda. Kufika pale akatoa wimbo uliofahamika kama 4 Millionaire ambao tayari linki yake iko katika huu wimbo umeona pale mwanzo. Sasa katika kutoa ule wimbo akamsuta Franco kutokana na masuala ya pesa. Sasa Franco aliposikia naye akaja kujibu. Sasa nyimbo za aina hiyo za majibizano mtazamaji katika Kongo zinafahamika kama mbwakela. Yaani unatumia wimbo kwenda kumsuta mtu mwingine bila kutaja jina lake moja kwa moja, lakini kabisa mtu akisikiza ambaye anaelewa story vile inaendelea anajua kabisa kwamba huyu anazungumzia huyu. Sasa katika huu wimbo ambao unaitwa Chicotte ama mjeledi ama nyaunyo, Franco anasema jamani umeingia katika OK Jazz, bado unatoka mate, kijana mdogo tu mchafu, nikakuosha nikakusuza ukaonekana mtu. Alafu umeondoka unaenda huko tu kwa sababu sasa umeenda pale unaanza kuongea na mjomba yako, kwa sababu umekutana na mjomba wako tu unaanza kuongea vitu vingine ambavyo ni vya kijinga vya kipuzi, wakati mimi ndo nimekulea katika OK Jazz. Mtoto sana wewe. Mimi mtazamaji karibu sana. Wakati huo Munsi Kwame akiwa ameingia katika Orchestre African Fiesta, hiyo bandi yake Dr. Nico Kasanda na Tabli Rochero ilikuja ikavunjika 1965, baada ya miaka 2 tu peke yake ikavunjika. Sasa Frank nani Tabli akarename hiyo bandi ya Orchestre African Fiesta ikakuwa Orchestre African National, alafu nani Dr. Nico Kasanda naye akaenda kando kidogo akatengeneza yake Orchestre African Sukisa. Baada ya 1970 sasa Tabli akarename hiyo Orchestre African National ikakuwa Orchestre Afriza International, lakini hapa tuko katika OK Jazz na Chicotte. Upo, asante sana rafiki yangu kutoka Tanzania, Rashid Njigale, mtoto wa Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi anasema kwamba yupo Tanga, au sio? Na wengine wengi sana, karibu mtazamaji, subscribe katika Papa Tony TV. Mimi naitwa Papa Tony, mtu importante, kwa hivyo karibu sana. Mwana o mwana, tika tika nyoso zaliko loba na noko na yo, oyo ndeso nyo. Mwana o mwana, tika tika nyoso zaliko rakonte nanoko na yo. Sala ndemo sala. Yani mwana o mwana. Anamuita sasa Munsi Kwame. Anasema mtoto jamani, wini mtoto sana. Anasema jamani tika tika. Wachana kabisa nyoso ozaliko lobana noko na yo. Hayo yote ambayo unasema, unaongea na mjomba wako. Sasa mjomba ndiyo noko kwa Lingala. Tika tika nyoso ozaliko rakonte nanoko na yo. Yani acha kufanya yele yote ambayo unamsimulia mjomba yako. Ko rakonte inatokana na English recount. Recount, simulia. Kwa hivyo raconte ndo French pale, tika tika nyoso ozaliko raconte na noko na yo. Achana na hayo yote ambayo unamsimulia mjomba wako. Sala ndemo sala, fanya kazi, fata kilichokupeleka huko katika Orchestre African Fiesta. Mwana o mwana, tika tika nyoso zaliko yembe langa butu moi. Bakondi mayote opo baye bayo. Yani mwana o mwana, tika tika nyoso ko yembe langa butu moi. Acha kuniimba mimi kila wakati usiku mchana, butu usiku moi mchana. Sasa usiku mchana ukiandika wimbo, ukiimba unaimba Franco tika tika ko yembe langa. Acha kuniimba mimi siku zote. Bakondi mayote, mwisho wa siku hawata kuwamini, after all hawata kuwamini po baye bayo. Manake tayari wanakujua yoni mtu wa aina gani. Gana yebi ho ho ho, okotongo nga partout, likolo ya mosala, na yebi mbongo na yo na leite. Yani ngana yebi okotongo ngai partout. Najua kabisa kwamba utaenda kunisema vibaya kila mahali, partout, kila mahali ukienda utakuwa unanisema mimi vibaya, likolo ya mosala. Kwa sababu tu ya kazi tu, najua katika pia unapiga kutafuta zako, unaona tena. Na yebi mbongo na yo na leite. Najua pesa zako, sikuzila zio pesa zako, sikula pesa zako. Alafu pia nasema kama ngana yo tosuanite. Mimi na wewe hatukugombana, hatukuwa na ugomvi wowote kati yangu mimi na wewe. Salana ngai rekonsa, nabikisio naliwa,
Nani ya bongi likambo yango oh yani salala ngai rekonsa jamani jaribu kufikiria fikiria rejesha zile kumbukumbu rejesha zile kumbukumbu kukumbuka wakati ambapo tulikuwa katika okay jazz na biki sio na liwa nilikuokoa kwa biki sana nikuokoa na biki sio na liwa nilikuokoa kabisa wakati nusura ufe nikakunusuru mimi nikakuokoa na liwa sijika katika mazingira gani sasa pale wakati Franco anazungumzia mzi kwami obola ki olumbi solo obimaki ndeso ya mobesu o Okomaki ebembe ya leta, nasupotaki bosoto yango, lelonga frango enemi, lokutana yo, okutinga ina oke jazz. Yani anasema kwamba opolaki olumbi solo. Yani ulikuwa kabisa umeisha wewe, ulikuwa unanuka hata vibaya, ulikuwa unavunda yani kabisa, ulikuwa si mtu kabisa. Alafu obimakinde soya mobesu. Pia ulikuwa unatoka ule ute tu na kuteremka hivi kama mtoto mdogo, yani kama mtoto mchanga. Ulikuwa wewe si kitu wakati huo, okomaki ebembe ya leta. Ukawa wewe ni maiti ya serikali, ebembe ni maiti, alafu leta ni state. Kwa hivyo ulikuwa kama maiti ya serikali. Kipindicho kama ungekufa, wewe ungekuwa mzigo kwa serikali gramie mazishi yako maana ulikuwa huna kitu chochote kabisa ungeenda kuziko wapi makaburini kiasi hicho kwa yani nasema kwamba ulikuwa huna chochote na supportaki bosoto yango na mimi pia nikasupport unajua soutien ni french kumaanisha support sasa nikasupport hiyo ule uchafu bosoto ni uchafu ama zile takataka tu wakati ulikuwa mchafu hivyo mimi nikakusupport lelonga franco enemy alafu mimi franco leo hii nimekuwa adui lokuta nayo uongo wako ukutakinga na okay jazz na komisa yondenge ozali ulinikuta katika okay jazz nikakufanya ukaonekana jinsi ulivyo leo hii lelo lobanga enemy pona boyo somba kamyo yako memakoni na zando Franco suki pembe na oke jazz. Yani unasema kwa leo hii nimekuwa adui kwa sababu pona boyo osomba kamio. Kwa sababu nilikataa wewe ununue nini? Lori. Kamio ni French kumaanisha lori kwa Kiingereza ama Kiswahili vile. Sasa anasema kwamba kwa sababu nilikataza ununue lori ya komema koni na zando. Ya kubebea kuni kupeleka wapi sokoni. Koni ndio kuni kwa Kiswahili. Koni. Kwa Kiswahili ni kuni. Alafu kamio ni lori. So kwa sababu nilikukataa, nilikuzuia kununua lori la kubebea kuni kupeleka zando sokoni. Sasa lazima ujue ndo nishakuwa adui lakini lazima ujue kwamba Franco suki pembe na okay jazz Franco suki pembe suki ni nywele alafu pembe ni nyeupe sasa Franco ni alafu akona mvi katika okay jazz kumaanisha kwamba Franco ni mzee mwenyewe ndo mzee wa kijiji katika okay jazz ndo kusema pale uwezi ukamuondoa pale na hako pale kabisa siku zote umemkuta pale na atakuepo siku zote alafu suki sa kombo nangai Oye mbinga mingi na yoki, olobi ike yonde asosi, na oke osali ata bakontrate, po oye bambongo na lei. Yani sukisa kombo nangai, koma jinalangu, kwa sukisa ni kufikia mwisho kwa hivyo, koma jinalangu mimi, oye mbinga mingi na yoki, umeniimba sana, na nimesikia kwamba ukiniimba, nimesikia kabisa, olobi ike yonde asosi. Unatembea kusema kwamba wewe rafiki yangu, na unajua kwamba na oke osali ata bakontrate, na katika oke jazz wakati ulikuwa pale, hukufanya hata contract. Contra ni contract ama kandarasi po oyeba mbongo na lei. Ili kwamba ujue ama ukuwe na ushahidi kwamba pesa zako mimi nilikula. Ene wakati uliingia pale nikakurecruit labda kuna pesa ulilipa. Osali hata ba contracte. Hukufanya contract yoyote. Hukuandika chini kandarasi ama mkataba wowote pale. Kwa hivyo ile ambayo unasema ndo utasema kwamba ni hot air. So kinyongo nafuta epai okay. Okay, le monde est méchant. Yani so kinyongo nafuta epai okay. Kama ni deni basi nyongo ni deni. Nilipe huko ambako umeenda nikufuatisha hela nikulipe kama kuna deni kukiwa na contract ya kuonyesha ushahidi upo. Alafu okay, le monde est méchant. Hey, jamani nimejua kabisa kwamba ulimwengu huu ni muovu kabisa. Méchant ni kitu kiovu kabisa. Yani uovu ule. Alafu le monde ni French kumaanisha ulimwengu. Nabikisa yo naliwa. Nani abongi likambo yango? Opola ki olumbi solo, obimaki ndeso ya mobesu, okomaki ebembe ya leta, nasupota ki bosoto yango, lelonga e franco enemi, lokuta na yo. Sukisa, kombo nangai, oyembinga e mingi na yoki, olobike yonde asosie, na oke osali ataba kontrate, Po ye bambongo na lei so kinyongo nafuta epa yokei okay le monde mesha kwa mtazamaji kifupi tu kwamba hundo wimbo ambao unaitwa Chicotte wimbo wake Franco na okay jazz kipindi cha around 1965 pale akiwa na mjibu Jean Monsi Kwame katika wimbo wake ambao alikuwa muimba 4 millionaire ama fake millionaire akiwa na rifaa kwa ke Franco ambao anazo baki hadi mimi hapa naitwa Papa Tony mtu importante hadi wakati mwingine tupatane papa hapa au sio